Omingo Magara. But if you put Christ number one, the rest of the zeros zinakuwa na dhamana. Asante sana. So naona mwaidogo ligia, kama Yesu mtutangulia na kumaumienu, we shall surely be good leaders ambao watahudumia kazi ya Mungu kwa kumuogopa yeye na kuheshimu aliyo mchagua. Tatika sababu wa kumota hapa. Omingo Magara. Laki, ono Omingo Magara. Gonja kwa seneta wa Kisii County. Mimi nimetafuta mara mbili kwa seneta. Lakini majibu sana sana Mungu anapeana ni mara tatu. Hapana, subiri ama yes. 2013 akatamba no, ubora la kura. 17 akatamba no, wait. Ugeri wa God ready ke kumbabwa nga kole yende. Bora 2022 akimba kwa nyasa na chano na kana na. Na nimemwambia Mungu kwa imani sitoke mpaka anibariki. Nyumba sana ni Adventist. Kora nyora libaga. Kora na bali bo sare baki. Kukwa mbono, abe nyomba yu kukwe na mwana wanya saa. Lakini kwa ya kina harosi na abe Naomi, kuse ni imba kieni kwa hake mwana wanya saa. Thank you. Mwaka sa kukunuku ya. Na anapa mwaka na saa, mwaka na mwaka. Mwaka vere. Tata kuru wacha kwaya. Because it's not me who chooses. It's God who chooses. Kama siyo mapenzi yake, nitaendelea kufanya kazi ya Bwana. Na anapa sa tiyango te. Kukwa mwana mwisi kwa te. Ngo tiko mwachingo kwa siyaza. Tiko chwa sa mwapa sa tanyari kia na kote. Amen.